Karibu sana ndugu mkulima. Leo tunaenda kuchambua kwa undani kabisa moja ya makosa makubwa ambayo, kusema ukweli, yanawagharimu wakulima wengi sana. Tutaenda kujibu swali hili muhimu. Je, ile tabia ya kupanda mimea mingi kwenye eneo dogo ni ujanja wa kupata faida haraka au ni njia ya uhakika kabisa ya kujihujumu kibiashara? Sawa, hebu nikuulize swali la moja kwa moja, swali la kujihoji. Je, inawezekana kabisa kwamba juhudi zako zote shambani, lile jasho unalolitoa kila siku, linahujumiwa na wewe mwenyewe bila hata wewe kujua? Hili ni swali zito, najua, lakini ni muhimu sana kujiuliza ili tuweze kusonga mbele. Sasa naelewa kabisa fikra za wakulima wengi. Wengi wanaamini kauli hii na ni rahisi sana kuelewa kwa nini. Unafikiri, mimea mingi maanake nitapata mikungu mingi, na mikungu mingi bila shaka ni pesa nyingi. Inaingia akilini, si ndio? Lakini je, uhalisia uko hivyo kweli uko shambani? Ukweli ni kwamba, naomba nisikilize hapa kwa makini. Kibiashara, hii fikra ni mtego hatari sana. Ni kama mtego wa panya. Unakufanya utumie nguvu nyingi, rasilimali nyingi, lakini mwisho wa siku unapata matokeo kidogo sana. Na hii ndio sababu kuu wakulima wengi wanashindwa kuona faida halisi ya jasho lao. Basi, hebu sasa tuingie ndani zaidi. Unapoweka msongamano wa mimea shambani, yani unapowapanda karibu sana, unakuwa umeanza vita. Vita ya kimya kimya, lakini ni kali sana, inayopiganwa chini ya ardhi na hata angani. Na gharama ya vita hiyo ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Sasa, angalia hapa. Tofauti ni kama usiku na mchana. Kwenye upande wa msongamano, yani overcrowding, mimea inapigana vita ya kufa na kupona kugombea rasilimali. Matokeo, mimea inarefuka juu, inakuwa mwembamba, dhaifu, na mwisho inazaa mikungu midogo isiyo na mvuto sokoni. Lakini sasa, tazama upande wa pili, upande wa nafasi sahihi. Hapa kila mgomba unapata kila kitu inachohitaji. Unakuwa imara, wenye nguvu, na matokeo yake ni mikungu mikubwa, mizito, yenye thamani ya juu. Hapa ndipo faida halisi ilipo. Basi, madhara yake hasa ni yapi? Moja, ni vita kali sana ya kugombea maji, virutubisho na hasa mwanga wa jua. Pili, mimea inalazimika kurefuka ovyo ovyo ikitafuta mwanga, na matokeo yake inakuwa miembamba na dhaifu. Na mwisho wa siku unapata mikungu midogo ya aibu ambayo ni ngumu sana kuiuza. Na mbaya zaidi, ule unyevunyevu unaosababishwa na msongamano unakaribisha magonjwa hatari sana kama sigatoka nyeusi. Hili ni gonjwa la fangasi linaloweza kukausha majani yote na kuua kabisa mavuno yako. Na hapa sasa ndipo unaweza kuona hatari yenyewe kwa macho. Angalia hii picha. Hiki unachokiona ni kizizi kilichoshambuliwa na wadudu. Na hiki ni kizizi chenye afya. Msongamano unaidhoofisha mimea yako, yaani unaondoa kinga yake ya asili na kuifanya iwe rahisi sana kushambuliwa na maadui kama hawa. Na hili ndilo jambo la msingi kabisa. Mwisho wa siku, hesabu haidanganyi. Unaweza kwenda shambani kwako na kuhesabu idadi kubwa ya mikungu, lakini ukija kupima uzito wake wote kwa pamoja na kuangalia thamani yake sokoni, utagundua ni chini sana kuliko mkulima aliyepanda mimea michache lakini kwa kufuata kanuni na vipimo sahihi. Okay, tumeshaliona tatizo. Habari njema ni kwamba kuna suluhisho. Na suluhisho lenyewe ni la kisayansi na limethibitishwa. Jibu halipo kwenye wingi wa mimea, bali lipo kwenye sayansi ya kuacha nafasi. Yaani kwa Kiingereza tunaita plant spacing. Na hapa sasa ndipo sayansi inapoingia. Hii sio kubahatisha jamani. Hebu tazama hii jedwali. Kwa mfano, kwa ndizi aina ya Standard Cavendish, ukiacha nafasi ya mita 3 kwa 3, unapata mikungu mizito ya hadi kilo 40. Lakini ukiangalia aina kama mchare, yenyewe inahitaji nafasi tofauti ili kupe matokeo bora. Hii inatuonyesha wazi kwamba kila aina ya mgomba ina kanuni zake za mafanikio. Hili ndilo jambo muhimu la kushika. Kila mmea ni kama injini. Na injini hiyo imeundwa kufanya kazi kwa ufanisi wa 100%. Lakini ili ufanisi huo upatikane, ni lazima uupe mazingira sahihi, ikiwemo nafasi inayostahili. Hii sio kubahatisha. Huu ni uwekezaji. Sasa
Najua unaweza kuwa unajiuliza, sawa, nimekuelewa, lakini sasa nitajuaje hivi vipimo vyote sahihi kwa aina ya ndizi ninayolima mimi na kwa eneo langu? Usijali, tumekurahisishia kazi. Sayansi yote hii pamoja na mbinu nyingine nyingi sana za kukuongezea faida imekusanywa kwenye mwongozo mmoja tu, mwongozo kamili, kitabu cha kilimo cha ndizi Tanzania. Huu ni mwongozo wa vitendo ulioandikwa kwa lugha rahisi kabisa kwa ajili ya mkulima wa Kitanzania. Sasa, maarifa kama haya ya kitaalamu yana thamani kubwa sana. Thamani yake halisi ni shilingi 95,000. Lakini kwa sababu tunataka kila mkulima apate fursa hii ya kubadilisha kilimo chake, kwa muda mfupi tu unaweza kupata mwongozo huu wote kwa shilingi 29,000 tu. Na ahadi yetu kwako ni rahisi sana. Kwanza, hii ofa ya shilingi 29,000 ni kwa wateja 99 wa kwanza pekee. Pili, na hapa ndipo muhimu zaidi, tunakupa hakikisho la kurudishiwa pesa. Yaani, kama ukisoma hiki kitabu na usijifunze kitu chochote kipya kitakachoongeza faida yako, tutakurudishia pesa zako zote. Hakuna cha kupoteza. Na kukipata kitabu hiki ni rahisi na ni haraka sana. Kwanza, tuma shilingi 29,010 kwa M-Pesa kwenda namba 0765071007. Narudia, 0765071007. Jina litakalotokea ni Daudi Mwakalinga. Baada ya hapo, piga picha ule muamala na uitume kupitia WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo, na utapokea kitabu chako kwa mfumo wa PDF papo hapo kwenye simu yako. Hebu tafakari kwa sekunde chache. Ile hasara uliyoipata kwa sababu ya mikungu midogo, magonjwa na mimea dhaifu imekugharimu kiasi gani mpaka leo? Hiki kitabu sio gharama. Huu ni uwekezaji mdogo sana wa shilingi 29,900 tu utakaokuepusha na hasara ya mamilioni huko mbeleni. Sawa. Sasa una maarifa, una sayansi. Lakini ili kupata faida ya juu kabisa, kuna siri ya pili. Kuwa na nafasi sahihi peke yake haitoshi kama mbegu unayoweka kwenye hiyo nafasi sio bora. Hata kama huwezi kusoma hayo maandishi, angalia tu tofauti ya mimea kwenye hii picha. Kuanza na miche bora kama hii ya tissue culture inamaanisha unapata shamba lenye usawa na nguvu tangu siku ya kwanza. Ile sayansi ya nafasi inafanya kazi vizuri zaidi pale unapokuwa na mbegu sahihi. Kanuni ni rahisi sana. Huwezi kupanda mbegu ya maharage na kutarajia kuvuna mahindi. Ili uzalishe mikungu mikubwa, ile mikungu yenye thamani sokoni, ni lazima uanze na mche wenye uwezo wa kigenetic wa kufanya hivyo. Unaweza kuagiza miche hii bora ya tissue culture kutoka kwetu, Kilimo Biashara Afrika. Na hiki ndicho matokeo unayoweza kuyapata. Hili ndilo shamba la ndoto la kila mkulima. Angalia mikungu ilivyoshiba, mimea ina afya na faida inaonekana kwa macho. Haya ndiyo matokeo ya kuunganisha mambo mawili: maarifa sahihi kutoka kwenye mwongozo wetu na mbegu bora. Sawa. Baada ya kuona haya yote, hebu sasa turudi kwako wewe na shamba lako. Turudi kwenye uhalisia wako kama mkulima. Nataka nikuulize swali la uaminifu. Ulipopanda shamba lako, ulitumia vipimo gani hasa kutoka shimo moja hadi jingine? Na ukiangalia matokeo yako sasa hivi, kwa uaminifu kabisa, je, umeridhishwa kweli na ukubwa wa mikungu unayovuna? Tungependa sana kusikia kutoka kwako. Shiriki nasi uzoefu wako pale kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Ni vipimo gani ulitumia na matokeo yako yalikuwaje? Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu sote tunajifunza pamoja.